yangu hilo inatuelekeza katika mtaa wa shauri yako kongoea ya, kaunti ya mombasa ambapo hapa ndipo anapoishi mama mmoja ambaye amejaliwa watoto watatu na wawili kati yao ni walemavu na mmoja aliyesawa akipitia unyama wa kubakwa mara mbili karibu katika safari yangu kama ilivyo ada mwanzo tunamchukulia mwenyeji wetu zawadi kutoka kwa mtumishi wa mungu nabii oj wa kanisa la Arena of liberty and solution ministry mombasa shughuli zetu dukani tunafululiza moja kwa moja hadi katika mtaa wa shauri yako ulioko sehemu za nyali kaunti ya mombasa anakoishi mwenyeji wetu tazamaji karibu katika safari yangu leo katika safari yangu tunaelekea hadi katika maeneo ya shauri yako kongoya nyali mombasa ambapo hapo tunamtembelea mwenyeji wetu aliyejaliwa watoto watatu na wawili wakawa na changamoto yule mkubwa akiwa na changamoto ya autism na yule mdogo ambaye ndiye nimemshikilia mkononi akiwa na shida ya palsy ambapo kwamba tangu kuzaliwa hadi sasahivi ambapo ana umri wa miaka minne na miezi saba ana uzani wa kilo nne karibu katika safari yangu Irene Mudoni wa mbui ni mzaliwa wa kaunti ya nakuru akiwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya wa watoto sita Irene baada ya kumalizia masomo yake katika kaunti ya nakuru alikuja katika kaunti ya mombasa kuanza maisha na hapa kwa majaliwa yake mwenyezi mungu akakutana na baba wa watoto wake ambapo walianza maisha mapya ya ndoa na kwa majaliwa yake mwenyezi mungu akapata ujauzito wa mtoto wa kwanza kwa majina yagu Irene Mudoni wa wambui ni mzaliwa wa nakuru nimesaliwa ka familia ya wa watoto sita mi ndio mkubwa wao na pale na kuru tulikuwa tukikaa na mama yangu ambaye ni mother so kukiwa mwaka wa s nilikuja hapa mombasa nikapata nilikuwa tunakaa pia na msichana mwingine hapo ndio tulikuja kukutana na babake hawa watoto nilikutana naye na akaamenioa na akaniweka aka pale kwa nyumba yake tukaa tukikaa naye na after kukaa nilipata mimba ya mtoto wa kwanza na hiyo mimba vyenye nilipata ilikuwa vizuri lakini igawa nilikuwa nina maumivu maumivu airina anasema ndoa yao licha ya kwamba ilikuwa bado changa ilikuwa na changamoto si haba mizozo ya kila mara na hata vita na kwa wakati moja katika ujauzito wake wa kwanza tofauti zilibuka kati yao na mmewe akamgonga na kifaabutu kichwani hali iliyomwathiri katika ujauzito wake stiresi pia zilikuwa ndani kwa maana ule alinioa so mwanaume alikuwa akilewa sana ilikuwa na nai nyingi sana si kuwa na raha ile mtu anakuwa na raha kama amebeba mimba so niliendelea hivyo na hiyo mimba na afuta kufika kama miezi saba hivi hiyo mimba ilianza kuuma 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 na ikawa ndio nilijifugua huyu mtoto na kabla nijifugue nikiwa na miezi saba na nusu kuna siku alikuja akawa amenigoga hapa upande wa nyuma kwa kichwa

ni, alikaa chini miaka mitatu na nusu kama hatebei afanyi chochote hawezi kufanya chochote hata kujirisha awezi na yeye hivyo na general makadara so kutoka hapo mtoto therapy kwa bahati ya mungu aliweza kuketi na kutoka hapo alianza kuketi na kuanza kutebea na vitu polepole kutoka hapo sasa io wakati alianza kutebea kidogo kidogo ilikuwa na mimba ya huyu mwingine pia licha ya changamoto hizi Irina aliendelea na matibabu ya mtoto huyu na akiwa katika umri wa miaka mitatu na nusu akaanza kutambaa na wakati huo Irina akapata ujauzito mwingine wa pili na akajifungua mtoto wake wa pili ambaye alikuwa ni mzima na buheri wa afya ikiwa mimba na ilikuwa ya miezi mitatu akini na nashukuru mungu kwasababu mahali nilienda kujifugulia huyu ule, ule ule alikuwa ameanza kutembea lakini sasa nilikuwa na shida moja tu bado kwasababu <coughs> hata kitebea, na alikua mbaya sana yani alikuwa autism yake iko juu sana na wakati nilikuwa naye ameenda kule bridge kidgomsenda yani, alikuwa akienda kila mahali popote pale so nilikuwa na wakati mgumu sana na kuteseka na mpaka nilipata huyu Mungu sana juu nikipata wakati kabla nipate miba nilikuwa nyumbani na nikaabiwa damu yangu na huyu bwana hasierewani ndio naweza sana, sana pata watoto kama haya so huyu pili walipata kuni nikaenda kwaktari nika kuleta mtoto wapili ndio hapa wakaniduga sindano ya kuzuia ile nini sikua kama hawa wengine so huyo nilimsaa akiwa mzima alilia vizuri na alikaa vizuri ye, hakuwa na shida yoyote so nilipata kualea mpaka huyu akafika hapo akiwa na umri wa miaka kama kadhaa hapo sijui ni kama ngapi ndio nikapata ujauzito wa Anita sasa Irene alipata ujauzito wa tatu ujauzito ambao wanasema kwamba wakati huo alikabiliwa na changamoto si haba hali ambayo anasema ilimfanya akajifungua ujauzito huu ukiwa na miezi saba na nusu ila baada ya kujifungua mtoto hakulia na tena matatizo yakaanzia hapo akiwa hospitalini airn anasema kuwa baba ya watoto hawa aligeuka na akawa mkali na akamtusi sana kwa kuzaa watoto ambao aliwataja kama laana na vile nilipata Ui mtoto pia nilikuwa na stress juu pia ule bwana ni mtu alikuwa ni msugubu mara anaenda nakuwa mzuri mara anaenda nakuwa mbaya vile pombe alikuwa anakunywa kwa wigi anakunywa pombe kwa wigi mpaka saa zingine haedi nyumbani anarara kwa mitaro ana yani hayakuji nyumbani na kija ni kelele ni fugugu ni vita so nilikuwa pia hiyo miba tatu nilikuwa bado na stress nilibeba kwa stress sana so ile mimba niliyeda hata kula sikuwa nakula vizuri nilikuwa na shida ya kukura nilikuwa nasikia yani sina amani mpaka huyu mtoto nikiwa tubo daktari alikuwa naniambia mtoto kilo zake aziko poa hata we mwenyewe umekuwa umedhulika na uko na mimba so kuanzia hapo nikabeba hiyo mimba ikifika pia mesi saba na nusu ikaanza kusikiaga uchugua, na nikatolewa hapa nikapelekwa makadara venye nilijifungua ule mtoto hiyo hiyo siku tu nilijifugua umu, mtoto siku ana nguvu juu nilikaa na peni yake siku tatu pia wakijaribu hku wakijaribu, wakijaribu Ile siku ya tatu nilikua niperekwe ta ndio mungu akanihurumia nikaweza kujifugua ule mtoto lakini nilijifugua sababu mtoto alikuwa alimaliza karibu isalimoja na nusu hakuria alinyamaza tu na kutoka hapo hiyo hiyo siku yenye nilijifugue huyo mtoto nikapelekwa nasari muda wa mwezi mmoja ni wiki nne so kutoka hapo mtoto alianzaga shida hapo mtoto alianza shida hapo shida hapo shida hapo tukatolewa nasari hiyo mwezi mmoja tukapelekwa kwa wodi mwezi mmoja na ule mtoto kwa wodi mwezi mmoja baada ya safari za mara kwa mara hospitalini Irina anasema baba ya wa watoto hawa alizidi katika vita na kwa mdhulumu kwa misingi kuwa Irina alikuwa amelaaniwa na watoto wake iliasa sida zangu hapo mana wakati bwana aliitwa akaambiwa huyu mtoto sasa kuligana vyenye tumeshughulika mtoto anaonekana ana shida ya na ni shida kubwa juu hakili zake mbili zimes si Abawa hataweza kuwa kama mtoto wa kawaida

nguo moja nilikuwa hata kama ni wiki mbili mimi kama ilikuwa nikihesabu vizuri ni kama miezi sita mfululizo nikitoka, nikirudi, nikitoka, nikirudi, nikitoka nikirudi. So, aliweza aiakenda hivyo na wakati alirudi wakati alikuja kutuona makadara maana alitoka kwenye alikuwa akaenda akarudi akaniambia nimekuja kukuaga siwezi kukaa na watoto wenye wameraniwa nikamwambia kama ni hivyo ni sawa tangangana na mtoto wangu mahali ntaweza mungu akitaka atamchukua mungu akitaka atamponya baada ya kuanza maisha ya kujitegemea irina anasema hapo ndipo tena matatizo yalianza kuanzia hapo nimepita yani changamoto nyingi sana kwa sababu

hiyo chakula da chekusha na chemusha, wawekea wadakura wadarara kutoka hapo nikiona sitaenda sokoni kuna mahali kunaitwa itu ajali chini kuna hawa wasugu walikuwa na kutupa tu chakula nilikuwa nikienda nikisimama nikiona mtu amepeleka chakula mahali naenda tu nazo ile chakula na kuja na nilisurvive hivyo hivyo kwa mwaka mmoja mtoto akiwa nagojeka hivyo kubududuria nikawa mwaka wapili kidogo juu alikuja akatulia kidogo nikawa natafuta na mtoto wako ni mbaya ako na ugonjwa mbaya usimuigize hapa hatumtaki hapa so nilikuwa nangangana hivyo mwenye atanikubali naenda naehe Mwenye hata nikubali na na hiyo kasi. Nilingangana hivyo huyo mwaka pia nikangangana kwa shida kwa shida. Nikawa sasa kwanzia hapo nikifua kidogo napata. Nyumba nakuja kuja inaniremea kabisa kulipa. Nangangana nayo hivyo nalipa mara nakosa kulipa lakini nashukuru tena mwenye nyumba alikuwa ananielewa kidogo. Kwanzia hapo ndio sasa nikawa na muiti alikuwa kwa hapa yeye aliniinua kidogo kwa sababu nilikuwa na mfuria guo hata kama niguo kidogo ananilipa pesa mzuri kuanzia hapo mtoto anatibiwa narudi nyumbani anatibiwa narudi nyumbani kumbuka hakuna muda nilipumzika kwenda hospitali nibii ni na hospitali na ninafanya kazi hivo, hivo. ni wakati sasa kufikia hapo hapo kidogo ndio niliweza kuingia kwa hiyo nyumba kubwa lakini hata nikiingia changamoto bado zilikuwa nyingi maana mtoto alikuwa bado anaugwa na rasu anatoka hivyo hivyo mpaka mahali niko sahi mtoto huyu wa tatu sasa hivi ana umri wa miaka minne na miezi saba ila bado matatizo ni yale yale na kila mara anapokwenda hospitalini kwa matibabu airn anasema kuwa huelekezwa kwa mshauri maalum ila anasema hana uwezo wa kulipia gharama hizi sasa huyu mtoto watatu ndio anaitwa anita na ndio mgonjwa ako na miaka mi na miezi saba anita bado anaendelea na matibabu bado naenda hospitali anaenda anaonana na daktari lakini daktari ani, alisema tutafute ah, madaktari wa mimwenyeni mwenyewe ninashindwa kutafuta madaktari wa specialist, maana ni pesa mana wanasema kama ni kumuona tamuona zaidi ya mara sita so aliku ananiambia kwa mwesi atamuona mara mbili so kwa, kwa mwesi ni mara mbili na atamuona mara sita na kila kumuona alidiambia ni elfu mbili kira kumuona nielf bili Kila kumuona niebili mpaka amaliseiesafia kumuona ajue shida yake ni nini, ndioandike nini, dawa kwanzia apoanita nimekaa nae eh. Lakini Anita nimesunguka pia na yeye sana ma hospitali. Nasaidiwa na watu. Naenda mahospitali Lakini akijaribu kuangalia bado ananiregesha pale pale kwa mani, wa, wa, wa specialist. Juu Anita nitakagara na yeye sana. Anita jinsi umebuona mwili wake haubadilikagi. Ako hivyo hivyo. Nita nimeangalia moyo. Nimeangalia figo wanasema nimeangalia kila aina ya vitu za tubu kama maini lakini wanasema bado arudi pale pale kwa kwa ni specialist lakini sasa bisi da ueso huyu wakumpeleka hapo andika tagia akiwa na wiki mbili alianza kugojeka hapo nimegangana na yeye kwa miaka 4 lakini sijaona usaidizi wake sijaona mabadiliko yake nimeshindwa kabisa nimeshindwa kabisa maana hata kumlisha ni shida chakura yenye anataka akura yenyee mi siwezi kununua sina uweso uwezo huo kwa maana anataka chakura yenye iko juu mimi mwenyewe saa zingine sina hiyo pesa hata saa zingine tunajipata tunararajaa hata siku nne siku tano <coughs> <coughs> mtoto wake wa kwanza japo anawafueni kidogo yeye yuko skuli huku akiendelea na matibabu huyu mkubwa ndo anaitwa meri anasoma kogoya yeye mambo yake enye pale pare huwa wako wakona kiateka yeye analipa kuna esa hua anaripa, elfu na ndio changamoto yenye iko pale yenyeikopare zingine kuna vitabu dogo ama uniform. Iso dio changamoto zenye na na yeye na pia yeye upande wa hositali anathera pia mguu hiyo huwa naendelea nayo na pia hana nguvu ya kutosha bado naendelea na yeye na daktari kidogo kidogo lakini nashukuru mungu amemtoa kwa hizo dawa za hiyo kutokuturia ako naona least ako kidogo shida yake ni otizim, ni mtoto ambaye haturii ni mtoto hajui kitu kibaya ni mtoto awezi jua mambo mabaya

nahata kwa nyumba ukimuacha sazigini utakuta umemuacha ndani umemweka hapa umekibia kama ni maji umekibia kama sokoni but hata ukitoka ukirudi enye vituko yani mambo yenye anafanya huwezi muachia mtu ambaye mwenye hamwerewi so hiyo ndio shida yake kubwa kwa sasa eh ili kulisha watoto wake hawa Irene hufanya kazi ya kufulia watu nguo mtaani kazi yanayosema malipo yake ni shilingi mia tatu sasa ile kazi mimi mwenyewe huwa nafanya ni kazi ya kufua kwa sababu hapo mbele nilikuwa nikiajiriwa kama kazi za hoteli kama kazi za nyumba lakini nilikuwa napata changamoto sana

wanahitaji kura wanahitaji yani kila kitu pale kwa hiyo pesa ni pesa kidogo sana nakuta hata nyumbayenyeweasttaakaenyeashidauaoimeuuahoamia mbili aimefua na nabaki na ile ia nakuta sina mafuta, nakuta hata, sina mafuta ya kukaraga mboga ya yani, sana kwa sababu saa zigine nashidwa hata kualisha nyumba yenyewe pia inanishida kulipa kabisa na yani nakaa na shidwa kabisa hata nitafanya nini kwa sababu ile kasi haitumudu na nikasi nitapata leo kesho nikose nikipata kesho after siku mbili au siku 3 sijapata kwa hiyo so iko na changamoto kabisa na um, kabisa mnafanyaje um, tukikosa kabisa kama ndani ya nyumba hakuna kitu ninaweza nikose kabisa hiyo kasi na nilale hiyo siku na watoto nilale hii siku ingine siku ya tatu ninaanza kutafuta msamaria mwema tu idha nimpigie simu nimwambie hapa nimeshindwa kabisa kama unaweza kutupea hata shilingi hamsini tukanunua mkate ama unaweza kutupea hata shilingi mia tukanunua ile kitu tunaweza kula tu siku ya leo kabla nipate hiyo kasi nitafanya ama niitiwe hiyo kasi lakini ni

alikimbia kabisa, kabisa warahataki hata kå njua må mtoto mdogo anaendelea naendere ha warahataki hata kå kama alipona mariaga arä eh, hata eh, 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 hakurudi kå rundi nyuma cimakaenda akaenda akabadilisha mpaka naba hatupigi warahatwangari räbe ne, kama haritu nä kacana nae kambica tikå batä tena kinachotia moto kwenye kidonda ni pale arina alitoka siku moja kwenda kutafuta kibarua na akaacha watoto wake kwa nyumba chini ya uangalizi wa mtoto wake wa pili ambaye ni mzima na buheri wa afya ila ambacho hakikutarajiwa kabisa kikafanyika so kuna wakati nilikuwa hiyo siku mtoto alikuwa mgojwa nikawa nimetoroa hospitali na nikawa nashughulika na, na mambo ya hizo sagu za kutafuta kibarua na nikawa watoto nimewaacha hapa ndani

nikamwangalia njia ya nyuma we e zaidi kajua hapa, sasa inaelekea inaerekea six. karibu saa moja inaelekea kachukua urä må nikafuga nä kabunga kwa mgongo maana hata gea kukalia mbuna. nikaenda hospitali nä kaenda ingä nä raitwa kwenda awakan ata akanäabi må toto makamakandara kaenda na må Karena doa ibu tuh nakku buka di mana cahdi takwa kita ada butuh tuh anaknya ini anak panan anakku va aku kembali wah ya di meski dia apa ini kuva aku siapa papa papa. Ida di sini di di sini kah di sini ini di sini kah mama dikasih doa ibu tuh berapa banyak kita doa kamu kamu butuh tuh aku apa aku kuah kita tapi real review. Tata <coughs> na huli mtina amanifagia hivi. Kibisha mtoto wangu. Siku hiyo wakaniambia sita wesa jukuli kuwa satane. Na satane makandara hawafaji vizuri hiyo kustijero. Kaniambia nitakudia huli mtoto sendano ya kuko. Hiyo kuko kunafuja, kuache kufuja. But kesho sande uwe rahuke makandara

Nika ada pare sih, so, kamu duka sih dah. Na wakawa memushugulikia iyo kufuja ikaisha na iyo kufura jia iyo kapatika na jia kukonyo hapo nilifuatiria Karibu wiki musima na wibu toto mpongo nitu Meri sasa niyo alike uka anita Kwa sababu wibu toto mbaka na mbongo kumbuka Nibutoe hapa mbaka na iti pesa

jaribio lake la kutafuta haki kwa wanawe kupitia jamaa zake ziliambulia patupu na akanyoshewa la awama kwamba alifeli kulinda watoto wake baada ya mtoto huyu kupona na kupata nafuu au kupita muda mwingi tena mtoto huyu akanajisiwa tena na mtu mwingine tofauti katika hizi shughuli tu za kutafuta tena ilikuwa e, ni meenda kibarua pia hiyo siku mtoto alikuwa shule

mungu ananisaidia kujua kukiwa na kitu kibaya Bali nilikuwa nikaambia huyo mama kuna thamiri yangu imeniambia kuna kitu kibaya inaendelea nikamwambia mimi kamwambia mi mi hata kama siku nä kesho mi ita kunja keco konya näene nä angari å u guto mimi mi nä mtoto wangu pia nikakuja kuna mahali maharä naachia mama mmoja na ni mama mmoja tu katika ingä mzima iki jinjä mzima na mwere wa wiyå anä nikachukua nikamfuga nä kacukua nä kabunga må gongo meri twende nyumbani ninakuja

akaniambia ambia mama nä kwana na watoto huko koci nä kama mba å kä kwaca kuna kitu inaendelea nitakupiga niambia mama eh mama kuna watoto watatu arä ni mbemba nä kamuri ca akaniambia huyu ni mkubwa ni juu yangu kidogo manjali, ni kuabia, ginda, kwenye alinibeba nikamuuliza unajua kwao kaniambia ninajua kwao nikamuuliza wa wengine walikuambia nini wakaniambia wengine wakuniambia kitu lakini huyu alinibeba wakati tulifika kwa mrango yao yeye akaenda akachukua ufuguo mahali wanaweka akaenda akafungua mrango akanisukuma ndani alafu akafukuza hawa wengine so wakati alinifungia hapo akanichukua akaniekelea kwa kiti ndio akanifanya tabia ambayo we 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 nilikumbuka tena ile kitu ya mara ya kwanza nilishindwa hata yani yani hata ni kwa nini nilishindwa yani nilishindwa nikasikia kama nitakufa yani kitu nilikimbilia nikachukua leso ilikuwa hapo nijinyonge Yesu kikania bia sasa ukijichoka watoto watabaki na nani Tena nikaambia Mungu nipe nguvu kulikuwa kunaelekea kama siku ya Wednesday Nachukua ule mtoto tena nikapeleka bakanda Tena wakaenda wakapitipu Mimi nilisikia hasira nikaenda kwa ule baba na nikamuliza mbona mtoto wako amenifanyia hivi Mbona amechukua mtoto wako

ndio wito wake witå kwa a wema hapa nilipo mimi nikaa nikiwa kama mama wa anita ninaomba mtu yoyote akiwa yoyote akiwa nitaanza na anita kwa sababu kwasababu ndio changamoto sana ningä omba yoyote akiwa pale nje ama mtu yoyote atakuja kuniona ama kå bado anaendelea na matibabu ya hospitali. ule mtoto niko na niko e, lakini sijajua haswa shida yake ni nini kwa sababu sina uwezo wa ule daktari anatakikana kwake ambaye ni specialist na mimi uwezo wa kutoa hiyo pesa ya kuona daktari ambayo ni elfu

ni mimi mama mwenyewe pekee na sina kasi ya kudumu sina uwezo wa kupea watoto wangu chakula sina uwezo wote ule ninaomba hata kama ni mtu ako mahali popote pale hata nchi yetu ya kenya akuwe na mtu yoyote anahitaji mtu wa kusaidia, ama mfadhili anahitaji mtu anaweza kusimamia ninaweza shukuru sana kama anaweza niona na kuniletea ninaomba mwenye atakuja kunisaidia mungu wamani atabariki sana na mutu atakuja kusaidia nitakapona nitashukuru sana na mungu wamani atambariki sasa mimi hapa ndipo ni, hapa ninaishi tunaishi na watoto wangu kwa hii nyumba hii nyumba ninalipa elfu mbili na mia saba na kwa sasa nimeshindwa kuiripa Uh, mwenye nyumba amekuja nikashindwa kuilipa tukapelekana na hivohivo na baadhi ya vitu akakuja akanibebea ndani ya nyumba alinibebea kitu kama simu akabeba speaker, hii ufa na akabeba gas. kwa sababu ya hiyo ilikuwa ni kubwa na wakati zile vitu alipata kutoa baadhi ya hiyo pesa nilikuwa nadaiwa kama elfu kumi na nane ama kierekea ishirini hapo alipata kubeba hizo vitu na walisinunua vibaya ttiuitaeaiama yani, hizo vitu ote ambaposimu ilikua elfu saba s ilikua elfu tatu na mia tano gai ilikuwa elfu na mia mbili na tu kwa kwaelfu sita so, ilibaki tu ya pesa ambayo ninadaiwa

sijui nitawapereka wapi ni hayo tu mgu amani hawabariki sana mtazamaji ni katika nyumba hii ambapo mama yetu Irene huwa anaishi pamoja na watoto wake watatu nyumba ambayo huwa analipa shilingi elfu mbili na mia saba ila sasahivi anadaiwa shilingi elfu kumi na tisa baada ya kulemewa kulipa kodi ya nyumba kk ni jirani yake irene kwa, kwa majina mi naitwa jofre kamanda kariuki ama kk kk ndio ambaye inajulikana sana huyu mama nilimjua kupitia kwa forum moja ambao nilitengeneza nilifungua ya nothing for us without us na kusema ukweli eh, kutoa ni moyo na wenye kusaidia pia ni kwa neema ni moyo tu imekuwa e, kuna kupatikana kitu anasaidika kukikosekana inakuwa hivo hivo na huyu mama apitia changamoto amepitia changamoto kubwa sana But it is so unfortunate kwamba kando na watoto wagonjwa wawili na ile maisha ambao anapitia bado kuna watu ambao wanataka advantage ya, ya wale watoto kwa sababu ya hiyo maisha duni ambayo watotomimi ninasemavtendonatendwanawtmbo advantage ya wale watoto mimi nina, ninasema with, a, with a lot of pain and na condemn, mitendo, ambu, mitendo, mitendo, mitendo na condemn vitendo ambao ambao vinatendwa watu wanataka advantage ya mama kama huyu ambaye na, na watoto walemavu yeye mwenyewe hali yake ndio hiyo hiyohiyo kuangaika wake amekimbia na mumea halafu majirani eh,

so o eh, mazazi kuwa wanapitia changamoto na wale ambao wengine advantage wanatakawanadfail mtoto na akienda kule pata msaada nao pia wanataka nao wa, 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 kitu kidogo ndio, ndio kesi isonge mbele so it is, it is so unfortunate very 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 much unfortunate baadaye tulimpa Irene zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa mungu Nabii oj wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry mombasa kama mama haa watoto ninashukuru nashukuru sana kwa vile a wageni wamekuja kuniona huruhu wametumwa Pastor OJ Pastor ninasema ni asanti sana mungu akubariki sana na akuinue akusidishie kutenda wema nimeshukuru sana kwa maana umetuinua mahali ninashukuru sana barikiwa sana barikiwa sana nilikuwa sina kitu ya kura hata vyenya wameingia kwa hii nyumba nimeona ni mungu alikuwa amewatuma nimeona ilikuwa ni msaada kubwa sana kuingia kwa hii nyumba nimeshukuru sana kwa sababu sikuwa na kitu hata ningeweza kupikia watoto na leo hii nimeona kitu nitaweza kuwapikia hata kama mesi ni kwa mwezi ama mwezi miwili ninashukuru sana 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 ukapate kubarikiwa sana mungu akuinue amina aidha katika ziara yetu katika nyumba hii tuligundua kwamba mtoto wake wa kwanza Irene ana kipaji maalum Voice of victory tv tunamtakia irini na familia yake kila laheri na wote walio na changamoto tukiwaambia mungu aafanyiwe wepesi katika ugumu ambao wanapitia nimekuwa msimulizi wako francis mandi